Hello, baada ya mzee wa msanii Mash Mwana kuaga dunia, tumeweza kuzungumza na msanii mwenyewe na ameweza kuniambia mambo mengi sana, tukio lilikuwaje hadi mzee wake anapofikia hatua ya kuaga. Nataka ni usikize tulichokuwa tunakizungumza na msanii, alafu unaweza kuona cha ujumbe wako, unaniambia vipi, unaonelea vipi support yako kwa msanii. Bro. Yeye ni aje? Uko aje? Niko poa sana bro. Nimesema nikupigie. Hii ni Kaka J online. Nashukuru sana bro. Na mashabiki wako wangeza ungetaka kujua vipi hali iko aje, manake tumeona katika mtandao wako wa Instagram. Yeah. Umeweza kuachia video ukisema umeweza kumpoteza baba mzazi. Yeah. Na mafasi wangetaka kuzungumza na wewe wajue matukio ilikuwaje ama nini kimefanya mzee akaweza kuenda. Alikuwa na pneumonia. Okay. Na sasa akazidiwa nayo. Ni kweli? Sababu ilikuwa imepita uwezo wa madaktari. Ni kweli? Bado namshukuru Mungu, tuko sawa. Nashukuru sana. Okay. Yeah, sasa hivi tuna bill ambayo iko hospitali pale. Okay. Ambayo manake alikaa almost 3 weeks. Alafu pia sio ndo marafiki na mafans bado anasupporti. Maana tunajua sisi wote ni kitu kimoja, tunasaidiana kwa mazuri na mabaya yote. Ni kweli? Yeah. Okay, kuna nambari tunaweza kuwa tuiweke pale ili watu wakaweza kusupport kwa kuonyeshana love kwa watu. Unajua wewe ni msanii. Yeah. Na pia kuna wale washikaji wanakubali sana, wangetaka kufanya kusaidia kwa mchango wao pekee. Yeah, kwa namba tu yangu. Mhm. Yeah, iko pale Instagram ama naweza kuambia pia. Ni kweli? And 07 03 73 46 45. Okay, asante sana Mash. Nashukuru sana kwa support yenu mzee. Ni kweli, tutakuwa tunahakisha kuwa tunajulisha washikayo ili waweze kupata hii habari. Asante, tunashukuru sana, Mungu awabariki. Thanks bro. Na Mungu ako na nyinyi. Asante bro. Karibu.